Anaye macho na anaye sikio na tumesema mambo bado nataka shukrani kwenu wakaaji wa Kibera kwa ukakamavu, kwa ujasiri, kwa uzalendo, kwa ukombozi yenu. Asanteni sana. Hata wakizuia, jaribu kuzuia sisi, haizuliki. Mto Nile itafika Egypt, sawa. Sasa hello, wale waoga leo wametuma majambazi katika shamba ya Uhuru Kenyatta kule madini. Hello. Vile wametuma watu katika kiwanda changu kule Spectre. Sawa. Hiyo ni kitendo ya ujambazi na ujinga. Upumbavu. Si upumbavu hiyo? Sisi tunafanya siasa ya kufuata sheria na katiba. Katiba inaruhusu maandamano. Katiba inaruhusu wa Kenya kukutana, kutembea, kuleta kumbukumbu, fanya maandamano kwa njia ya amani. Sawa. Wale wanakwenda kuvamia shamba mengine na viwanda, wale ni waoga. Bwana Gachagua, Bwana Gachetha, ati mchote ya Maumau. Hello. Lakini sisi kama wanaazimio tumesimama imara. Naona Martha Karua iko pale, naona James Orengo iko pale, mnaona Wajakoya iko pale, Sifuna iko pale, Atandi, Utiende, tuko babu iko pale, Kioni iko pale, mnaona sufuria. Kwa hivyo Tuendelee. Nataka Ijumaa au kesho? Ijumaa.
Mnatakaje? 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 Ngapi nasema kesho nione mkono? Lakini itakuwa hatulikuwa hatujawaambia wale watu wengine. Eh? Sawa sawa. Sawa sawa. Tutatangaza. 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 Sawa sawa. Natamani ninyi mbaki gangari. Mimi na hakika tutafaulu. Tutafaulu. Sawa sawa. Sawa sawa. Asanteni sana. Niko njata siyezi karanga uwe hae. Kibira hee! Kibira hee! Walisema tuwezi fika, situmefika. Walisema tuwezi fika, situmefika. Walisema baba hawezi toka kwa nyumba, si ametoka. Sisi tunasema baba akisema kesho tuende, si tutaenda. Na tunasema bei ya unga ishuke chini, ishuke. Isiposhuka wale washuke chini, si washuke. Kibira hey! Tunasema baba hapa ni barracks yako. Na ukikuja ujue vijana wako wote hapa wako gangare. Na sisi tuko nyuma yako. Ukali unakanyaga ndio tunakanyaga. Asante sana. Palakia Martha Kibera Saudi. Hello. Kibera oye. Leo ni leo. Msemayo kesho ni. Sasa tuambie hawa. Sisi hatubanduki. Sisi hatutarudi nyuma. Na wakimgusa baba, zote tutatokelezea. Lazima bei ya unga ifanye nini? Ishuke. Na lazima Sakayo aende kwao Sugoi. Hiyo ni kweli au si kweli? Ruto must go. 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 Pelekea sifuna, pelekea sifuna pale. Sini wa baba. Aya, Nairobi oe! Nairobi oe! Mimi kwanza nataka kuwashukuru watu wa Nairobi kwa kuonesha kwamba hakuna kitu chochote tunaogopa. Dawa ya hii maandamano bwana Ruto asikie. Polisi hawataweza.